So, babies, yeah. So normally, to start with, we have something we call neonate routine care. Like neonate routine starts immediately after the baby. So I got to take care of this baby to avoid a lot of problems. Yeah? So normally, kuna zenye nitamention tu haziko hapa, but kuna zenye tunafanya sisi. Mostly, maybe ulikuwa on labor, hata ukijua kama zimefanywa. So normally, kuna take care of the eyes, tunaweka dawa inaitwa TVO, tetracycline eye ointment, yeah? Tunaweka kwa it is routine kwa kila mtoto, si mtoto mwenye, because ametoka tu hana shida yote, but you want to prevent. Toka huko nje hospitali, atapatana na so many things in his infection, yeah? So we want to put this baby's EOTEO, tetracycline eye ointment, that is number one. Another care we give, we want to do vitamin K. Vitamin K is in form of injection. Mtoto akiwa hapa, ametoka, tunadunga huku kwa mapaja. So vitamin K, haja yake ni kuzuia mtoto kubleed. So in most cases, unapatanga. Mtoto amezaliwa, when you go home, he starts bleeding especially from the cord. So tunataka kupeana hiyo vitamin K. So all these things I know maybe you don't know, because if you kuletea mtoto kwa ward, tushafanya hizo. Yeah, that is number two. So other things that we want to take care of the cord immediately. So after cord imeseparatiwa from the mother na mtoto, so tunataka tuanze to clean immediately. We put some medicine tonight, 7.1% chlorhexidine, very, very important. Nowadays, for your information, atuna sadiko spirit, sasa, imepitwa na wakati. Meniangali aje umeshutika? Kwa napaka kununua. So hiyo imepitwa na wakati. Tuko wakati mwingine. So we are using hiyo inaitwa chlorhexidine. So tuna take care of it immediately also before to leave. So something else we want to do to this newborn amezaliwa, tunataka to keep this baby warm. Huu mtoto tunamvalisha immediately. Tuna kitu tunaita hypothermia. Hypothermia, wako prone to this hypothermia, ni temperature zinakuja chini so fast. Wako very sensitive hawa watoto. So we want to really take care of these temperatures. So tunataka to clothe mtoto. So tunaanzia kichwa mpaka chini. There's a hat, haka makofia, tunambalisha ndani, and then socks, even mittens. Hatutaki mahali tunaexpose the part of the body. So if you have not planned yourself with those things, it's high time before ufike pale. Uje na everything. So yendelea hivyo. So another routine here that you want now to start demonstrating is feeding. Feeding should be started immediately. And what are you feeding on? Breast milk, yeah? So immediately, inatakikana immediately tunaanzisha breastfeeding. Hakuna kusema ati we buy time, sijui nini. So tunakuletea mtoto immediately and we want you to start breastfeeding. So now, so have you come across this? These are baby J, tunasema Gen Z, yeah? Aya. So we have to measure. Yes, we are going to demonstrate. In a side, I'm just going to have a comfort to produce strain. So when we are seated, of course, we come up this mama. So when we are feeding this, our Gen Z here, maybe J. So you see, when you talk about you in this idea, so if we didn't have this, don't talk about the chin from the and what you end up doing, when I number you, don't talk to them as true. You don't want to push, I'm a CS one, so it's very, very dangerous even for you, right? So in this idea, in a letter, I'm talking about you. So the baby is here. So what we do, let me just, so mtoto has been exposed, of course, upon nguo tunaassume. So this baby anafaa tumbo yake na yako zikuwe on a straight line. Usimwe kunyonyesha mtoto akiwa hivi. Unamfanya mdomo hivi. That's what you do. So unamshika hivi, mtoto anafaa kukaa hivi. Tumbo yake na yako ziko on a straight line. Yeah? Then this hand here, kama ni hii side, inashika hivi mtoto, inashika matako ya mtoto. Hivi. Sawa sawa. Then the other hand, inatolea mtoto matiti.
And then matiti hatushiki. What you are used of doing, munashika matiti, munakasi, munaeka hii makasi, siji kwa nini hivi. So the four fingers, yes. Wacha nitoe hivi hapa, najua hapo tuko na watu wengi wenye wako na maswali hapo. They are seeing this message. Na smile, naona kuna maswali. So the four fingers zinafaa kuwa chini ya matiti hivi. So uki, inashikia mtoto matiti. So mtoto wako hivi. Then this other, the thumb, this one. Indo inashikia hivi, si kufinya, inaekelea tu kufanya hii matiti. Kama kuna matiti kubwa, inazuia matiti kuangukia mapua ya mtoto kufunika mapua. Like this. Sasa, umeshikia mtoto hivi matiti. Sawa. So, there are things we call good attachment, good position. So, we are attaching well. And then, science za kuonyesha ujiattach mtoto vizuri, mtoto anaanza kutoa clicking sound. Za, hiyo ifai kuwa. Because yo, that tells me that haujashika mtoto vizuri, right? Yeah, so those clicking sounds ziko na disadvantages zake, sababu sasa hapo ndio hewa inaingilia. Ikiingilia inakuja kwa tumbo, tunaanza zile mnaita colics. Mtoto anauma na tumbo, ni kulia tu, na wewe kushika mtoto vizuri. Ni sawa sawa. Then lipi ya mtoto yote ikuwe mdomo ifunguke kabisa, si mdomo, una force mtoto na mdomo itafunguka. Ili ikikuja chini hivi matiti ndani ya mtoto. Sawa sawa. So like this. Tumeelewana hapo? Mm-hmm. Yes. So tunasema hii inasaidia sana because inainua mtoto juu na kufikia. If you don't have this then you have to. I don't know, but this is the best, huh? This is the best. Kuna swali mpaka hapo? Kwa kuattach mtoto. Kuna swali? Kwa sawa. All right. Yes. Na kama yuko yuko, na vile yuko inakonga imbatu ya yuko ndani. Yeah, so. So that's a good question. So you see, for us to diagnose that nipple ni kwa flat, ama yungia ndani ya itatoka inje. You see, inahitaji kwe inje so that mtoto aweze kushika. So that one inasaidia when you're coming for clinics, that one you should have diagnosed. You see the importance of coming for those antenatal clinics. During then, we diagnose na tunaona nipple yuko ndani. So from there, that's why tunaanza kuvuta na syringe. It's painful, but you have to do it for the sake of this baby. Sasa, with my experience, siku kukalika mtoto, siku wanishwa, siku wangaliwa ni during the NC clinic, kulichua sana mtoto wangaliwa, sile saa nilelejewa na kumbeza. But sasa, it's just to say that kulipa mapema, but kama imejulikana na mtoto asha kuja, still you do the same. Syringe, kuna menye unatuanisha syringe, unaweka ndani, unavuta, inatoka inji. And then, kuweka mtoto hapo mara nyingi, pia inafanya atoya, ifanya itoke inji. Sawa sawa. Yeah, that's an invasive, very common, na ni painful, so, but you have to do it. Atutaki mtoto afast. Tunasema tunaanzisha breastfeeding immediately. So this is the way. Mesema, it just how long are we breastfeeding kianzia hata birth? Tuna breastfeed mtoto for how long without kupatia kitu yote? 6 months. That is what we call exclusive breastfeeding, yeah? Mm-hmm. Exclusive meaning, hakuna kitu nyingine yoyote, hata maji. Breast milk has water, sawa sawa, and it is 90%. Inakuja the first thing inatoka, and then mtoto anafikia nutrients zake zenye ziko chini. Sawa sawa. Again, that's why we say, hakuna kunyonyesha mtoto less than 45 minutes to 1 hour kwa matiti moja. Because imagine, you do 2 minutes, umetoa, umeenda huku, 2 minutes, umetoa, hakuna kitu mtoto amefeel. So, tunataka akae pale, akiattach vizuri, you want to stay there for 45 minutes to 1 hour. Why? Because tunasema the first thing that is coming out is water, it is 90%. Then, anafikia nutrients zake. So, we empty the breast completely before you go to leave other breast. Sasa. So the 45 minutes kwa hii moja and you make sure anavuta. Watoto wengine tu hapo but amelala and unasema tu una breastfeed surely. Yes? Unatap. How we help these babies up to breastfeed is through here. You see mtu ni huu. Unatap si kuchuna mtoto. Huh? Wengine wana sijui wanamgombanisha, sijui wanamwambia vitu zingine hapana. This is an innocent baby. So you just tap here. Ako kwa matiti ameshika batavuti, but the moment you tap like this, unaona movement, anaendelea kutu best. So tukae pale, tunasema 45 minutes kwa na waya, without changing to be one. So I lift paka hapo.
sitaki kufungia swali yoyote ama we continue then you forget. Niko sawa? All right. So that is the after 45 minutes, what do you do? Unalalisha mtoto. What do you do? Yes? Yes, you bath the baby. Hapo mnasahau. Bathing is placing this baby here. Bathing ni kutoa ile sauti, yeah? So bathing is this, eh? Placing the baby here. Bathing ni ile sauti anatoa. Inaitwa kuteuka. Anateuka. Kuteuka mimi, maziwa imefika chini. Imeenda kwa tumbo. But what majority of mothers do, ananyonyesha mtoto, ametoka kunyonyesha, then analalisha mtoto immediately. Self-bathing. Sometimes they will take long to bath. You have to be patient. If you are at home na kuna mtu ako hapa, hata baba yake ako hapa, jameni, akushikie pia kidogo, bath na yeye. Sawa sawa. Or any other person when you are home. Just make sure to be bath before kualalisha. Sawa sawa. So after bathing, how do you... Okay, that one tutafika pale, but kuna vile pia unafaa kulalisha mtoto. Sawa sawa. Mtoto ulalishwa na? Siski, hata jingole. Nasikia una tu nini maneno. Yes? Mtoto analalishwa aje after ameba na side. Yes. You're right, but hatutaki kusema. Yeah? Hatutaki tulalishe watoto hivi juu. What happens? Amelala hiko juu, ameangalia hivi juu. Maziwa inarudi kwa mapua, tunachoka. This is a condition we call SID, meaning sudden infant death. The baby just goes like that. Kwa na so many. Imagine, you may go through all that 9 months, mtoto ako hapa, but just because of not bathing, mtoto anaenda hivyo. Ama because of not kulalisha mtoto. Because akilala na side hivi, hata ukifanya shughuli yako, unapata maziwa yanatoka. So we just try. But like this, inarudi kwa mapua then, tunachoka. Sawa sawa. So this is the feeding. Tumesema the best attachment, positioning the baby. Tumesema the need of this missing pillow here. Uh-huh. Any question about feeding? Any question? Yes. After, no, you can always bath after the 45 minutes. So, mtoto lazima ameshiba hiyo maji kimoja. So, you want to bath this baby after amemaliza? After bathing, sasa tulalishe mtoto. Mtoto tunamuamsha. Anafaa kunyonya after how long? Huh? 2 hours. 2 hours on the higher side, eh? But akinyonya mara mingi, the better. Sawa sawa? Yes. So we want to do every 2 hours. So umalizi hapa, then una overfeed. Then you go to this other one immediately. So it's after bathing, and then umelalisha mtoto, 2 hours imeisha, unamuamsha. These ones will not wake up. Awata yamka, wako kwa joto, wako tu hapo ni kulala, wanaweza lala siku yote. So tunaamsha watoto wanyonye after 2 hours. So after amebaba, amelala, now akiamka sasa the next time now you want to give the other breast. Sawa sawa. You want to give time to matiti maziwa ikuwe produced ikuje pale. What happens if you don't breastfeed? Kuna wenye wanasema matiti ni uchungu so hanyonyeshi. What happens? Yeah? Ongea na sikia kuna right answer. Kuna mnaogopa? Yeah, maziwa inajaa pale. You see this maziwa inafaa itoke. Another one to get produced ikuje the same. So ukikata ku breastfeed zinapatana pale at the same time, inaanza kuganda, inakaa maziwa mala, very very painful. So unaanza kupata hizi zinaitwa nini, the lymph nodes, na ni uchungu sababu maziwa haijatoka. So that's why we want to empty one, then we go to the other one after during the next week. Tunasema ni after every 2 hours, yeah. So when do we breastfeed? Mtoto unanyonyesha wakati mgani? Yes. Anytime on demand, that's the answer. On demand, we breastfeed these babies. Una kusema niko kwa stage, mtoto amelia, alie, utaki kutoa matiti. Utaki kutoa matiti, utaki sijui mko wapi meeting, it's allowed. Mtoto ananyonya on demand. Wakati ametaka, ndio matiti na wakati. Yes. Questions on the feeding? Tunasema the only extra thing you give ni kukuja hospitali mtoto ako na shida before the 6 months ziishe. You come to hospital to notice mtoto ako na shida, then we give drugs. Dawa is the only extra thing from breast milk. Hakuna kitu ingine. Tunasema hata maji hakuna. Avoid over-the-counter drugs. Mtoto
mnasema analia, mnasema ni call it, you run to those pharmacies. Sorry to say, but those people are making money. Hata shika mtoto wako aangalia ama asikize, ni kukuzia tu dawa. Na mind you, atakuzia ile expensive and it's very, very strong. Huu mtoto hahitaji hizo. Kidneys, liver, ziko immature. Hazija mature rabu. So when you're forcing things, tuna force vitu. And the end, inatuletea shida. Tunaanza diarrhea, hospitalizations, mapema, you know. So the only thing, those kidneys and the liver zinaeza. For now, for that time, we too bless you. Sasa. So kama kuna dawa, unakuja na kuonea mtoto, naona. Actually, most of the treatment for this newborns ni inakuanga reassurance. So, nikilia, ni issue tu ni first mom, ameona kashida na mtoto, ati mtoto anashtuka. Mtoto, umeenda mtoto hospitali, mtoto analia. I just reassure, especially first mothers. Najua mko hapa, nisikize first mom. Nisikize vizuri. Because mnafanya vituko, months. Then you go outside there, kuna madaktari wengi. I don't know, sijui wangu alikuwa hivi nilimpe. Anena nachukua dawa sijui alipewa how many years ago katika ya kumi. Not so wrong. Come to hospital. Let me just reassure. If there's no other treatment, because for me actually I don't need drugs unnecessary. Kama si, hakuna haja, I don't need. So I'll just reassure, I tell you if it's backing or not backing, I just make sure it acts and that. So avoid na madaktari kwa skiza. Toto ameyon na ni 2 months. Mother-in-law, nja. Uji. Marenge. Utawa mtoto nja. Yes. Kuna mwenye imagine wangarape mtoto wa yogurt. Paka biscuit. Kuna mwenye anamwekea biscuit na maziwa. I know there's that excitement. Kianza ku. Ukianza kunini kuwin after 6 months. But you have to wait. Just wait. Yeah. If you're a mom and maybe uko kwa nyumba for only 3 months, then you were supposed to kurudi kazini. What do you do? Mtoto lazima afike na uende na mtoto kazini. Then where do you store that pumped milk? Your friends are. So. Maziwa ya breast milk is only stored in the freezer, not any other part of the fridge. Kwa freezer iko sawa. But if you are pumping wakati huo na hujaweka kwa freeze, kwa fridge I mean, iko good for how long? Kama hujaweka kwa fridge, kama 6 hours imeisha hiyo maziwa haifai. Only 6 hours kama iko kwa fridge. So if you're going back to work, make sure at night mtoto amenyonya throughout. In the morning, sit down, nyonyesha mtoto, toa hiyo maziwa upump kabisa, and then how do you store it in the fridge? Ukiitoa upe mtoto, unapeleka the first one out. You get what I mean? Because ukipaki hii maziwa unaimark. Unamark, uwe kitu, unamark yenye ulitoa ya kwanza. Sawa. So yenye uliweka ya kwanza, ukitaka sasa umerudi unahitaji hii maziwa, ndio unatoa ya kwanza kupe mtoto. So, then do you just give the milk in imetoka kwa fridge, just like that? Yeah. How do you warm it? Yes? Talk to me. I want it to be as interactive as possible. Sitaki kujiongelesha hapa. Una, how do you warm this milk? Because ama unaitoa tu kwa fridge na hiyo baridi yote unapea mtoto. How is it done? Yes? Wenye niliambia wa warm, gas, sufuria, maziwa na niyamatiti anatemisha. If you don't know, just ask before you do those things, right? Yeah, kama ujui, mwa muna chai. Kama ujui, just ask instead of doing it to ujui. So, ukiwa na mtoto mdogo, haukosi maji moto kwa thermos. Sawa? Because hii maji utampanguza, maybe mtoto na mchenji daipa amekuku, unapanguza, uzatumia ile maji moto, unaifanya ikue warm. Then you want to warm that milk again. Unaweka hiyo maziwa unaidip hapo for some few minutes. Itoke hiyo baridi ya fridge and then it's good to take. Then that pumped milk in a need a lot of hygiene, hand washing. It's not just handling that milk. Watoto wako very, very sensitive. If it's your house help, unamfunza how to do it. Anaosha mkono thoroughly with soap and water, running water. Sawa. Yeah, because
hapo sasa maybe hapo na mafuta zinatokana hivi. So ameshika, you don't know where the infection is itapita katikana hapo. Na ataguza tu hiyo maziwa in one way or the other and then ataenda mtoto. Sasa yes. Swali mpaka hapo. Anything about feeding? I know more from yes. Is it normal? Sorry? Is it normal? Do I need to feed for more than 2 hours? It is possible. But you also read. We are going to see the signs za mtoto. Usimunini unamchapa tu. Ukiona amekabisa unafila menyonya na ameanza kukata. That is a tiny hold on. Unabaa mtoto unaacha kwanza atulie then later when unamwamsha. Again, don't overfeed. Sawa. Without like bila kunyonya tena oh bila kunyonya basi appetite iko juu appetite iko sawa yes as long as hana issue na tumbo anything else on breastfeeding tumesema ni maziwa ya matiti peke yake tumesema all those things how long when to do the breastfeeding the techniques the attachments we are talking about, the positioning ya mtoto tumesoma, tumeona. Swali, for all of you. Mazingira ya zile maziwa sana. Nini? Matiti. Matiti. Mazingira ya zile maziwa nyingi. So what do you do to get milk? Yeah. What do you do? What do you think you should do to get a lot of milk? Two things. Yeah. First of all, kuweka mtoto mara mingi. Hiyo kuvuta inafanya maziwa iteremke. You eat. Eat well. Drink a lot of hot things. This is not the time to take sodas. It's not the time to take Guinness. So you need uji, chocolate especially inaleta maziwa sana. Hatutaki sodas after you blood, right? Hatutaki hizo vitu. Just do hizo vitu moto. You pull a balanced diet when you mefunzwa hapa, balanced diet, chakula iko na everything. Rehydrate yourself. Kunywa maji mingi pia. And then those hot drinks. Automatically maziwa itakuja. So in extreme cases, where kabisa we have tried all these things, there's no milk. That is now when we try by giving maybe the mother some drugs to take care of. But you would want it to be natural. But that will be a down at us. But if you can be extreme, find ourselves giving drugs. Because at that time, total fast. Don't start on NAN, because that's where you have to. NAN will never be equal to breast milk. So. It's only that maybe, for example, other times after deliveries, mama hana maziwa anasema. Then mtoto ako hapa ako so much with at least first option. Mwashitaki ya pate kitu na ito hypoglycemia ni sukari ni because hajafika. So to avoid that, we start initiating maybe now in the hospital sometimes. Mpaka waiting for the breast milk kikuje. So maziwa ikikuje ya matiti ni stop completely with the man. But kuna wenye tunaanzisha hapa wanaendelea na ayo nyumbani. Sorry? Is it advisable to breastfeed a loose man? No, why would you do that if you have milk? Me, I want us to do breast milk alone. Not unless kuna hizo instances, zenye kabisa mtoto hashibi and all that, but when we, tunasema now the nan comes in. Sawa. Siharibu jina ya nan, ya hizo maziwa formula or anything, but the thing is tunataka to find breastfeeding exclusive inamaanisha. For the past 6 months, nothing. Actually, even after 6 months, you don't start on those marengues and unapenda hizo vitu waru, ndizi, auanzishi hizo vitu immediately pia. So, at 6 months, unaanza kuwin pole pole kauji, bado unanyonyesha. Unapata hiyo chakula, unapikia mtoto kando, hata inakuja 7 months huko mwisho. Sawa. Jeze kupe mtoto omena. It is very nutritious, by the way. But now, hajafika hako. Sawa. Yeah, I think about feeding, tume sema kila kitu, not unless you have a question. Maybe don't you emphasize on the HIV positive moms on feeding? So, if, for instance, for the mothers that are HIV positive, yeah, we have a good number of them. If you're that mother, then you have to be very careful. Usianze hiyo wanza atunaanza nani hapa unaanza uji na bado unanyonyesha. It's very risky to this baby because you want to prevent this baby from getting the virus, right? Yeah, that's why immediately after birth you start that baby on prophylaxis. Prophylaxis meaning
tunamwanzisha one ARVs mtoto, lakini ni ARVs za kuprevent kupata infection, si ati yako ako na virus, sawa sawa. Prophylaxis basically means prevention. So tunamwanzisha na kuna ni dawa mbili, and then tunaenda for some, moja tunai drop after 6 weeks, then the other continues, then you keep coming, we check. Kuna test tunafanyia mtoto anakaa kikunja, tunaangalia kama amepata virus on the way. Every time you have to follow up on this thing. And you as a mother, you are HIV positive, you do your drugs, the ARVs, make sure how gossip kumeza. So that you don't get the, when you have the, inaitwa viral, kikunja juu sana, high risk, kuna at a high probability ya kumtoto kupata virus iko very high. So those ones you completely don't mix feed, because mtoto atapata virus. Ni breast milk alone. Si kama kitambo. Kitambo, they used to say that usinyonyeshe for the last 6 months. But you see, why are we disadvantaged in these babies? So this baby anafaa apate kile yule mtoto mwingine mwenye mamake hana ugonjwa, apate the same thing. So what you don't want to do is mix.